abantu bakatakuda mtume, mtume sana ya waliko utukufu, mtume sallallahu alayhi wa sallam hawaliko utukufu. Okay, mbuna sali hata ndo asijo ba utukufu unu na utukuza inu penda mwenu kanga kwa warele hao, walwarele hao ema nale urango kayo ema shia, ema shia kwa chukubaliwa, kwa chukubaliwa kakoni uwa mwa wakamili harmedi ya kisilamu. Mkwani mwishweni lukaya leo wasojo wano mwongo o watukufu wa mtume sallallahu alayhi wa sallam, yema sahaba wa mtume na ku Abu Bakar na Umar na Uthman wanzi pia wawa wawali ni wani halafuka na abu watu wanzike wanzike hari Ali bin Abi Talib ya mtukufu hana wanzi pia yeno kairi hana wanzi pia na nizo mtume sallallahu alayhi wa sallam kajazi paga kajazi kajazi fayu. Yule mana mwaka walisuka hata wendo walidome halana harumema sahaba watukufu wawo na wenga mwishi yao wole wambamwa mtukuzao yeye wae kajajikiria kajajikubali ya Yesu Ali bin Abi Talib haba ana abdu mina ibadila mimpu maharumu walumwa chuu watukufu wawuso ni mwamtume watukufu wawuso ni mwamtume sallallahu alayhi wa sallam Dawala, Abu Bakar, Umar, Uthman, wono wa kaidi wa halali halali yodelebe ya namwana hamungi Abdullah bin Abbas Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hamnike ilmu hii hamnika kaze na yeo nada hata Umar bin Khattabi humtoto nune jana wakana Abdullah bin Abbas cha Umar bin Khattabi wakati ya rugo wilaya hamne le konseye tekniku hati hati masuhaba wakautoshe yazi inazi kaka sibanu siwa nuraishi sina mtume wa baba wa wakati wa mtume kana macho na akili na utekwene ni baba nubo utipia rangale na mtume soroba chodore ke mnama na uye mtendeze ni baba nubo utipia umari heshiliaze nubo zila warupia hena mnubo kutoshistakia hata wakamba kwa usupa leo mge lazimuo rijari mbabi ema neno na mbao auri rikorisha auri rinakishi mbabe ema neno ya mbao Abdullah bin Abbas akati bala baada abu ula Umar bin al-Khattabi radiyallahu anhu hafurza suali nari hadithi zi wababi haurifasiri wababi imaana ya hesu wa mtukufu wali idha jaa nasurullah wa al-Fatih ima sahaba wala wala wanti pia wanyamizi ima sahaba wala wa mtume sallallahu alayhi wa sallam wakao suli wa Sayyidina Umar bin al-Khattabi radiyallahu anhu wanti pia wanyamizi kabati mungu ya shinda ya jadeli jawabuni abu ya wanoka kabati mungu ya shinda ya jadeli jawabuni wakati ila haka usha Abdullah bin Abbas ambu hili kili jawabu Abdullah bin Abbas haka honesa ni faida ni tafsiri ya hesu na mtukufu idha jaa nasurullahi wal fath wakati la muka inde maana msujwa humna ni mboni hani wakati la jati mboni manu ni mteleza ulisi joja parana iku manu wasi joja umru manu hajaru zizo kaya nido wadu makani na mtume sallallahu alayhi wa sallam halafu zijanza masala katha na masala katha halafu baada hawa luzi sabam wadwa rikawshia ni kakari na hawa kari mwana wewe mwana mjori sitiri kama jambu hama mwe mwana wewe mjori sitiri hawa kia hukale wama kama wakamle umru atende zoba hano kesi so farudishi wukasi akita mdu wake mdu hazi na hawa tsena nizu rama hukale kaya mwana wadaha ni kwa utukufula shaba yansi mwenye ujwane so kaya wala wababahe wame hasema kamu yala uwandu kwa tsoni imo waeni wakataja hai wala wala kwa sina mruba ya chandami nero hawa wala kwa jukura na imu subhano wa tisubutamu waze wawo ina mna imu haa tisubuti wawudu waze wawo wawo mafungi wawo mwanzi pia haa lila nga wa hadithi ya paroji wena mzee mufti ya kasi ni mama mbujo mrehemu ya warehemu waka mrubada ya hajai ngo na holi una mzee mufti rahimahullah hajabala jama mazo fatiha haja na bada mzee mufti hakaye na mzee upora mzee zubeji bahabo ya jabala mzee mufti hajambo kaya uli mdola jambo zikata mzee fatiha haja uli mzee zubeji la muka tende mufundi ama tende mufundi utowe fatiha hiyo ula fundi ula mnashioni ula mufti zida na jesuzo zipia zitanganya ama sina usubu kini toifa mse zumeiri lele rambao
abdu min ibadillah. Lima bilal. Kamzi watu so mbona bali hamba lima bilal. Watema zarifa hudi mabila. Halafunze mufti kaja. Kubali ya toifati. Mze subila haza. Kula mze subila toifati. Ashukura toifati. Hayako toeni. Mze mufti mumiuka. Utendo. Haniso siji di hale hanami. Haniso siji da mungu hale hanami. Abo mnyezi mungu hamu nika utuku ufungu. Nika utuku ufura hanami. Yotawadu. Yotawadu. Tukari wa watu waregeza ukaya. Hele mna waregeza. Yozo chibi kamu nge mutawado ya kamu nge mtukufu nge na daraja nge nacho. Kawadu wa ubenu. Abo. Mze mufti hakusiloka. Uimnu mdu hazi hanani. Hatendo sijidi ya mungu hanani. Hatende ya imu. Hatende halumailuni ya imu hanani. Wada hele wa waka. Wamba kaha. Nizifami za mtume sallallahu alayhi wa sallam. Siba hima ulama. Natawadu na Abdullah bin Abbas miongoni mwa utukufu wake dauluka Umar bin al-Khattab hakahum kadimisha haruma ilikonsiha hakahum kadimisha haruma miongoni mwa utukufu wake dukaya hakamra Mungu daraja baada uramguo wodo wakahumto wa Makka uramguo wodo wakahumto wa Makka amba ولم يزل سبحانه وتعالى بك يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف له العذاب ضعفين أي ونواشمتم هو تكف من يزل بيملكان منكن فهام لتفنين بمكن أنه فنو تشاف يزل منكن جو من جزي زي عذاب يعني بدل كون لذن الجيمة يزل منك من يأت بسيئة فجزاء سيئة سيئة مثلها ازلي وزابي بها منزيلة من زمها هزلي وزيزم زم شو وانو عشان شو صلى الله عليه وسلم وانو عشان شو صلى الله عليه وسلم نزم وابو كان وجوه دبولية وجوه دبولية للإعذاب اكوا دعزا وفنية نوز وشاو ابو نجي وانو عشان شو هو تقوف مكة هو تقوف Wesali raka nzima ngio hama uswali eswali nzima wesali harbu mchwa Makka hama swala zihijali abo tena kabla anza ute kabla anza ufanye naye uvunzo nyongo harbu mchwa Makka abo tena ze ya adhabu nge njezi wawo amno haroha hedaka waishi Taifa Taifa yodo mala likao haeshi hata haja hafia hii Yonesiwa, ukaya, hafia, hafia. Abdullah bin Abdullah, hafia. Taif, hamaha mengumfuka reno moja. Hamaha mengumfuka reno moja. Hulu mahala ni Abdullah bin Abbas, yafi. Abdullah bin Abbas, menguni mwa, ima sohaba wakayi. Wahata waka ukubali wadua. Tena. Nyezi mgu hamri kisha, ukaha kwa ukubali wadua. Wakati wa sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Wakosa yivuwa. Wakosi ya mvua. Bahi, ima sahaba mtume sallallahu alayhi wa sallamu wanti pia, wareje wale wanu wakawa wakati wa Sayyidina Umar, wanisi wareje Sayyidina Umar. Ka, ibani ya mvua ini, ibani ya mvua ini. Umar hajiya hikma, lukaya ni lazimo, rifanyo salatu istisqa. Wanu wakosa ni haba la wanti pia, hari Abdullah bin Abbas, hamuka ya rikawdo, tawassali na mtume sallallahu alaihi wasallam rilota ne kalizi ngamanyiha si uona mtume sallallahu alaihi wasallam harombe la noa rilauzi ngamanyifu leo ngarengao e mwana wahe mwana ya mbaba mtume sallallahu alaihi wasallam mndu wahe leda wa mtume sallallahu alaihi wasallam nanda wa halafu baada abu urombele rilau harombe ngamanyifu nesitabuzi Abdullah bin Abbas hadiso ngaze nua Abu yang disuruh bahasa dua hadis satu ini. Kajafu mu wabayah ini nuwa. Nuwa babah ini nuwa. Haji kome. Habu kaya. Ya Rab. Gasina madami.
gasina madhambi ya Rabbi. E madhambi yao ni ya sababisha haina uzinga manifu parihani hao uja he madhambi liyafanya wili. Haina mizunguko wangu zoto wahura hasiba kundizo watima nezembi wafanya. Na wewe kuto wazembi hizo itondo kau hufiririo wangu wawo. Hapo kebo mnyezi munga ruhomba wa handani uli hufiririe baga sinatomote kauli hufiririe abu uzinga manifu mungu juna haumbenu haida bada mnyezi mungu hasisie mfuwa. Mnyezi mungu hasisie mfuwa uka haini baliko huna wangu lusiha hasibabu ya he madhambi ya hapo. Na sisi nga sina madhambi uli hufiririe madhambi ya hapo ili ujojo ulipanele baikao lorilo rilo haluilo. Mnyezi mungu hasisemu. Sumi mungu ni mwezi dalilu. Zone sawa kaya. Wakati wahi masahaba wa mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wakati wahi masahaba wa mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mtume hafu. Kadha liko wakati wa mtume sallallahu alayhi wa sallam. Hakana mo. Kaja paro. Ila umazamuni ya jusa. Ya jusa wa baya. Ya jusa wa baba. Ya jusema sheikh. Ya jusema wali. Sa direct. Yo para. Ikao. Yo masahaba ikao. Yo muhimu wakati nizi muli yao. Beshe walungu waende, wawusha kwa chikudu wanzewe kwa chikudu wanzewe chota mabaya na wafanyeni cha zenungu hizo, zenungu kawo ngizo waga wanwenu chambu kata kwa suki kweni yuki yuki, cha uongu nengu kata ila namuka yonjuzu wawundu wanani hauka, wanu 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 yon istimba tuatu izo fasiri wazirigawa na hili hau, yon hili hau iyo, na hili namuka ya juzu lasi. Shaiyo tinde suna kwenda direkto hamyezi mungu mundu kaili yode suna yode farudu shika leo ujo ubirila harumatawasuli ya mashekhu ubirila harumatawasuli ya mtume ubirila harumatawasuli ya masohaba abo ya muka yoyo ujuza wana rikumali ya yoyo ujuza shaiyo tinde suna tinde hele masohaba waka ujihanzi hao tindo kwa mema uwakaili uwakaili wa hamyezi mungu waka ujihanzi. Yotile heli mtume sallallahu alayhi wa sallam ataujihazi. Kajaka ujihazi ya namne. Rekumbali mka shayoti. Kabati hadithi ya mtume sallallahu alayhi wa sallam. Iloswa hili. Ya sorihishiwa. Hoso ni mwe mamu hadithi na wajipia. Ya heze nubwazi. Ya heze nubwazi. Shazi waka ujawazi. Wazi juzishiwa. Gejo ujuzi, gejo ujuzi, gejo ujuzi. Shayoti ni hakika. Iyo tili hakika. Abaze dali nizo tipia zime. Ngizo wago higizo ya. Mego ni mweze dali nazi. Wakati wa ziko tolo nazi. Umar bin al-Khattabi radiyallahu anhu. Umar bin al-Khattabi radiyallahu anhu. Wakati wa akosa ya kuwa hii. Wa akosa zino. Baada wa enda korega. Abdullah bin Abbas. Ili ya jia. Ili ya jia umbele. Umego ni mweze. Mrujo uregolo na mo. Ya umbele. Mrujo wa. Katina kudra, changu harema za yaombe mungu. Buharema za yaombe mungu. Yaombe mungu. Yaombe luwa kwa lalua. Haya, baada wote, tukawa ya hafange na kudra, hawea, katina kudra, wenge na kudra. Haa, nusuka gari harema za, buharema za yaombe le, yaombe le wanulu. Jihede hata niso, ewe, emitume yonti pia wakahifanya. Oke mitume. Wonti pia wakahifanya. Mtume Suleiman alayhi salatu wassalam mengoni mwao siku envoi nikosa envoi ikosa halafu wakati envoi ya kosa Mtume Suleiman hadunga neno no umma wahi na mtume na neno majangwani walilina mbilimu bahabu wahenda wendi hata walisi na waliji watona Mtume Suleiman haka uha halafu wakati tena ilavua isai izinti kesi hapa banda balabu ule umma wa shagar ya Nabi Allah mtume wa mnyezimu zabalini lirulu hamba wesa wa rombelea izi umbe wana anyasizi mwajini haukawa la mtume Suleiman henda ono nyansu ila la lingo ijusemi ndui hazabu june mihono nyombe yao ikajumu omba ukaya mnyezimu nyeriyesizi balara kwa janti harmaje halafu mtume Suleiman abu ya unazila hamba nareje bawa rombele izi umbe wana anyasizi mwajini nizi nyansu. Yone ila hali tira. Kwa usumu kaya. Wa imi nshayi ila yusabia bihamdi. Kabati hiru wa wabi jumu wati. Hau kabati harumu ule mengunu. Hiru shitu tasbihu nyezi musmane wa kana. Abo wenga we waje.
kautasbihi Mwenyezi Mungu akakuja mtasbihi shanga wewe waje wewe waje kutojeza Mwenyezi Mungu fumaye wala kuchunguzo kuma almuhimu Abdullah bin Abbas mengoni mwa wanazijana warega rurururu ya ilmu hoso ni kwa mtume sallallahu alayhi wa sallam hoso ni mwema sahaba wa mtume sallallahu alayhi wa sallam wantili wa wanate shungu wanti haka ushitu wano wanwaka uduenda wa muzisa zena sabaza wa mji wa Maka kaifula ni wala kuhanda wala mbabaya muda huu hapu hakabila ndai e masala yonzi pia haka uyola wano haka uyola wano haka wa haka wambi yaka wala puhana sabakada wala puhana sabakada wala puhana sabakada harumwe eshi arabu wisho wisho tena shila shumru wansi shahenu kaki arabu eni ajata yehe na muzisa walenda mungu wambu katha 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 halafu baada mungu wa mungu wa leo emana hele kalima la kiara muhila hawa emana ya efrazi au omsitiri au ema kalima la kiara muhila kwa ya jwameza nini eza nini ukwabu nubani ya kaya kazi mungu ni mausika kazi yele wanezo na haima halafu haju haka uswali awa swali yo uswali reka milibana watoja mungu balabu zisa suwali awa ya uzisali suwala lila walawa mjibu kwa jala yu kama nufundi tuingeba wala nasiona kwa jala yu hata wano ujizita leo niko jadisa leo unuani sahale bahi kwa jala yu kama nufundi ngeba nga mfumatu vano awa ili shawa mjibu ila suwale awa ya mjibu ila wala ibn Abbas uishio nisuwale labo lendao uishio nisuwale labo lendao enamna wala wa mjibu ولمدو ياكا يارين ولمدو يكاو يعني إماني تلو جلو شيجا إماني تلو جلو شيجا هم إبان جل لازم وهني وقتين سويدا قبل ما لين وقتين إما يدلوك تبو جلو شيجا مني هل فولا مكا جل لازمو هني وقتين جل لازمو جل جل لازمو جل بعد بلا حاجة أبو حبيز حركة هفو هبا نمبرين بولاد نمبرين hakausha wala nazuna hama ezo mwafuti hizo mzisha na mchuna mzisha na suhala harimena suhala mtume sallallahu alayhi wa sallam amzisha na ibn ammi rasulillah mzisha na imwana wa imwana nyambaba mchuna heni yao sisa mtuwa kashima jazisha karjazisha karjazisha wakati la muka hawa mbiyo kaya ghalimu واحد أشد من الشيطان من ألف عابد من ألف عابد مالي منزما ينقلو حسن ما شيطان رحانا ونشيه وعبد يوم يزيب سبحانه وتعالى ينقلو يا شيطان يعني مالي منزما مالي منزما ينقلو حسن ما شيطان ya abi husuli mwajetwani rahana yani chetwani yeka do sita mbunu wabude mnyezi mbubasi na yeka tina mjizi yeka mbri shashetwani yeura do yeura yeura fundu mdu ya soma wudu wako hunga haba na kungu minayo mti jaze msihiri na mjaze bahawe jumoto wabude ya mnyezi mbu shashetwani ka kama kaitiso wano wano husuli mwajetwani yeuto mjia shahusuli mwabundi ooo yoka muhala moji yoka muhala moji izo nizo ibn Abbas ya jibu wa nwa hama hali muwahili ashadu mina shaitan min alfi alimu hawane sejiri maya ilmu hawane ka hina mratu sofuti bahe hizi umaha makofuti hizo ha makofuti na zineze masala zilo harumwe marendo ena mruwa wanuwa zi masala zo zibe na wonga zibe wanuwa ubanwa mafundiza wanuwa ubanwa romisiri hini hino chani ba wanuwa wabinda wakazi watuwa wa mfa wa heze masala zani cha eka wanuwa wabiozi kwa pe nari kensa hata wakati rijo bama uba hadara samu kwa shukui gabudara seino wa maharini gabudara seino badabari kwa ya juhamba zeno kabla ya jani halafuwa choka hata wa unumbu fundiwa la yada mahala ya lemewa hai wafubanika sinda suana zeno nubanika tiona nakisha hai yuko huna nziani gari ushiyo yitalia ya ibn Abbas yoti pihebleta najauna jauna jauna amtinga tarsuli yunda hini mwisho lorura mwisho nena mnai haa tena ushi nena mnai amkendo wa mbani ya zimu subhanu wa ta'ala yari namatsi zeneni yari funga zeneni
يعني زلزلقية التواضع يا كلمة صحابة وقتهم صلى الله عليه وسلم يزم قال لي كذا بركة نخل يكاو لزينو زتزينو يزم قال تري لا تزي حتى تري بوزي زي حتى يعني زينو ريتينا زتحالي يزينو ريتينا زتحالي هرموازي عمل جيما يكاو يزونيز عمل يكاو يوزانزا يوزين سوا يوزونا زكايري نزي عمل جيما زفانيوا هرموالي كومنينو يزم قال لزقية وهمما سيو يرزقية وفنجم إنسانا يرزقية وقسم القرآن نوم بزنوا زيك سباب يوكايا رفوك حرم الدنيا إنو رند آخرة تنا رفنغ تاني نمتوم صلى الله عليه وسلم هو عند حرم زمام زمي زم سبحانه وتعالى اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نسألك علما نافعا ونسألك رزقا طيبا ونسألك عملا متقبلا اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اللهم إنا نسألك خير هذا الأيام اللهم إنا نسألك خير هذه الأيام اللهم إنا نسألك خير هذه الأيام اللهم إنا نسألك خير يوم عرفة اللهم إنا نسألك خير هذه العرفة والعمل الصالح فيه يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين المتقين إماما برحمتك يا رحم الراحمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.